Bado swala la wananchi Dar es Salaam Young Africans kutoka sare ya bao moja kwa moja katika uwanja wa Benjamin Mkapa hiyo jana dhidi ya Al Hilal kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika bado linaendelea kuwa tafuna kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hakutarajia kama wangekutana na hicho ambacho wamekipokea. Hamasa ilikuwa kubwa sana na kauli mbiu kama ambavyo ilikuwa inafahamika, iwe jua iwe mvua atapigwa mtu kama ngoma. Bahati mbaya Al Hilal aligoma kugeuka kwa ngoma, lakini by the way mechi ilikuwa nzuri sana na namna ambavyo wananchi walionyesha kila lililokuwa linahitajika na kuwezekana ili kuhakikisha wanapata matokeo, lakini kwa bahati mbaya mambo yalikuwa magumu kwa upande wao, na ndicho ambacho kinawafanya wale wafikirie kwamba watakuwa na mlima mrefu kwenye dakika 90 za marejeano pale Khartoum nchini Sudan watakapoenda kukutana dhidi ya Al Hilal. Kwa namna yoyote ile bado wana kazi kubwa kufanya, kwa sababu sare ya goli moja kwa moja, bahati mbaya ni kwamba kwetu Afrika goli la ugenini bado linahesabika. Kwa hiyo Al Hilal wana faida kubwa sana ya matokeo ya jana, na ndio maana hata baada ya mchezo wachezaji walionekana kushangilia wakiamini tayari mambo waliokuja kuyafanya Dar es Salaam na shughuli ambayo walikuwa wanataka kuifanya imekamilika. Sasa pitia kwa msemaji wa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara ameposti video ya highlights za mechi jana kama ambavyo unashuhudia na kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kosa nyingi sana ambazo wananchi Dar es Salaam Young Africans walikosa pale uwanjani na namna ambavyo walikuwa wanatumia kila njia kuhakikisha wanapata matokeo, lakini bahati mbaya hakufanikiwa kukwamisha mpira wavuni kama ambavyo walifanya hivyo kwenye ule wa kwanza ambao ofisa Kalala Mayele alikwamisha kimiani kabla na ama baadaye kuja kurejeshwa na vijana hawa wa Al Hilal. Kwa hiyo yote kwa yote tupitie kila ambacho amekiandika Haji Sande Manara. Haji Manara anasema alipatwa na usingizi wa ghafla na hajui hata ulitokea wapi. Kupitia video hii ambayo ameposti amempatanisha maneno yanayosomeka hivi: mara baada ya mechi jana nilipatwa na usingizi wa ajabu, nikaja kushtuka saa 6 usiku. Nikaanza kupitia mitandaoni na kusoma maoni ya wakulungwa na waitwao wachambuzi. Narudia tena kucheki game na nikajiridhisha. Nikarudia tena kucheki game na nikajiridhisha 100% hatukuwa na bahati ya kupata ushindi mkubwa jana. Asilimia kubwa ya wakulungwa na waitoa wachambuzi wapo sahihi katika maoni yao na yatupasa kuyachukulia very positive. Hatukushinda, sasa inategemea waseme nini. Lakini baadhi yao wanakosea kudhani mechi shaisha, na hii tunapaswa kuikataa kwa kila hali. Kwa jinsi gemu ilivyokuwa jana, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga ishatolewa kwenye mashindano. Imagine nafasi tulizopoteza jana zingekuwa magoli, ingekuwa wapi, ingekuwa ngapi ngapi. Kama namna tulivyotengeneza nafasi, naiona chance za kufuzu za sisi, naiona chances za sisi kufuzu. Almuhimu wachezaji wetu wasifanye makosa hususan ya kujirudia, waende kama underdogs na kucheza kwa nidhamu kubwa huku wakipresi kikubwa bila kusahau heshima wanayostahili kama timu bora na kubwa. Yes, tutafuzu group stage insha Allah. Ndicho ambacho amekiandika Haji Sande Manara. Baada ya mchezo jana alipatwa na usingizi wa ghafla na hajui ulitokea wapi. Anauita usingizi wa ajabu ambao alikuja kushtuka saa 6 usiku, akaanza kupitia mtandaoni, akatazama kile ambacho walikuwa wameandika wanaoitwa wachambuzi na wale wa kulungu ambao yeye anawafahamu. Lakini mwisho amesema kwamba atakuwa mtu wa mwisho kuamini kama wananchi Dar es Salaam Young Africans watakuwa wameshakutolewa kwenye michuano, na anaamini kwamba kwa nafasi zile ambazo walipoteza jana, pengine zingekuwa magoli, basi wakati huu wangekuwa wanazungumza mengine hao ambao wanajiita wachambuzi. Yote kwa yote amesema kwa namna walivyotengeneza nafasi anaiona chances za wao kufuzu, na muhimu ni kwa wachezaji wao wasifanye makosa ambayo yanajirudia, waende kama underdogs na kucheza kwa nidhamu kubwa huku wakipresi kikubwa bila kusahau heshima na ustahili kama timu bora na kubwa. Ni Haji Sande Manara El Bugatti akiandika hivyo katika kile ambacho ameposti kulingana na mchezo wa hiyo jana. Bugatti yote kwa yote ameonyesha namna gani ambavyo bado
ana imani na kikosi chake kuweza kupata matokeo katika mchezo wa marejiano ambao mchezo huo utakwenda kuchezwa Jumamosi ya Oktoba 16 pale Khartoum nchini Sudani. Tusubiri Fiston Kalala Mayele atafanya kama ambavyo amefanya katika michezo mitatu ambayo amecheza, kwa maana ya kwamba michezo miwili dhidi ya Zalane ambao alitia hat-trick mbili na mchezo wa jana ambao alifunga goli la kutangulia kabla ya lile la kusawazishiwa lilivyokuja kusawazishwa hapo baadaye. Naitwa Alhaji Zubri Mputa, salia nasi kubwa, subscribe na kugusa alama kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza kuweza kupata habari zetu